Rurudutote. Kwa majina ni Mary Maraga, mwalimu wa Nicole. Ginyenge Mary Maraga, japonji Nicole. Nafunza shule ya upili ya Ichuni. Opunjo school mar secondary mar Ichuni. Tunampa Nicole pole kwa kumpoteza mama. Wagone Nicole mos kumuito mingi. Na tunaomba Mungu ampe nguvu wakati huu wa shida. Ndio kwenye Simon miateko ikinde mar chandro kama. Na wasalimu nyota mjambo. Wa moso unibea. Kwa majina ni Mary Ondara. Anaitwa Mary Ondara. Mwalimu wa Nicole. Japonji mar Nicole. Namwambia pole na familia yote. Awacho ni pole ne en kachel kum familia dutote. Bwana Yesu asifiwe. Upaki Yesu. Asifiwe tena. Upake kendo. Jina langu ninaitwa Peter Arisa. Ninge Peter Arisa. Mimi ni mwalimu wa Nicole. Anja puny mar Nicole. Kutoka shule ya St. Charles Luanga Ichuni Girls. Kwa St. Charles Luanga Ichuni. Hii shule inapatikana huko Kisii. Sikundi ni yudore Kisii. Keroka. Keroka. Iko kwa mlima huko. Ene we got kono. Tulisikia habari za mtoto wetu kupoteza mamake. Ni wawinjo watch mar nyathiwa kwa wito minge. Tulisikitika sana. Kenone waiwa kainya. Na ndio maana tumefika hapa siku ya leo. Emome wasecho pokaka uono. Kutoa rambirambi zetu. Mondo wa gol kuyo marwa. Kwa hivyo kwa niaba ya shule tuko hapa. Elosi kuluanka. Ili kuwakilisha mtoto wetu. Mondo wachung nenyatiwa. Na ujumbe wa shule ni kwamba. To watch moya school ni ya. Baada ya masishi haya. Ni bang ikoni. Mtoto atarudi shuleni. Nyatibiro doke school. Na karo yake imelipwa. Tukendo school fees ni ose chul. Ni hayo machache. Mana matingo. Na mtoto wetu tungepiga picha. Today wakao picha moro ginyatiwa. Kwa simu. Esimu. Patiana simu moja hapo tupigwe picha nayo. Mingato simu kanyo mondogo. Nani yura ngetiwa? Cha pigia wapati uye. But it's good, but this is the best. No, ino kigo. Piga nyingi. Babake ako wapi? Sawa sawa. Tutasonge hapa karibu.